There is one thing the Lord spoke to me. Kuna jambo moja Bwana alininenea. I want us to read from because. Nataka tuweze kusoma. So we just want to see the scripture here the Lord showed me. Nataka tuone andiko ambalo Bwana amenionyesha. Leviticus chapter number 22. Walawi 22. Verse number 17. The Bible says, and the Lord spoke to Moses saying. Kisha Bwana akanena na Musa kumwambia. Speak to Aaron and his sons, and to all the children of Israel, and say to them. Whatever man of the house of Israel or of the strangers of in Israel who of us is sacrificed for any of his vows or for any of his free will offerings which they offer to the Lord as a burnt offering. Nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote uambie mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au mgeni walio katika Israeli atakaye toa matoleo yake kama ni nadhiri zao pamoja nadhiri zao mojawapo au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa to be acceptable in your behalf it shall be male without blemish of the cattle or of the sheep or of the goats ili mpate kukubaliwa mlete mume mkamilifu katika ngombe au katika kondoo au katika mbuzi. Verse number 20, whatever as a defect you shall not offer for it shall not be acceptable and on your behalf. Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msitoe kwa kuwa hata kubalika kwa ajili yenu. And whoever offers a sacrifice of peace offering to the Lord to fulfill his vow or a free will offering from the cattle of the sheep, it must be perfect to be accepted. There shall be no defect in it. Na mtu awaye yote atakaye mtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ngombe au katika kondoo atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa pasiwe na kilema ndani yake chochote. Now listen to verse number 22. 22 sikiza kwa makini. Those that are blind or broken or maimed or have an ulcer or eczema or scabs, you shall not offer to the Lord nor make an offering by fire of them on the altar to the Lord. Kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko hamtamtolea Bwana mnyama hao wala msiwasongeze kwa Bwana kwa kuwa kwa njia ya moto juu ya madhabahu. My topic today is perfect to be accepted. Somo langu leo ni ukamilifu ili kubalika. Can somebody say perfect to be accepted? Kamilifu ili uweze kukubalika. I believe you read such a place. You come across such a place. Naamini umesoma mahali kama hapo. In verse number 21. Katika mstari wa 21. Let me tell you this. Wacha niwaambie hii kanisa. What you give. Kile unatoa. If you are giving it to God. Kama unamtolea Mungu. Whatever you ought to give. Chochote ambao unastahili kutoa. Whatever you think worthy to give. Kile unaamini ya kwamba inafaa itolewe. That what you give. Kile ambacho unakitoa. Is what represent your heart. Hicho ndicho kinawakilisha moyo wako. What leaves your hands. Kile kinatoka kwenye mikono yako. Let me tell you today about offering. Wacha ni kwambie leo kuhusu sadaka ama matoleo. Offering. Matoleo. Determines your destiny. Inaamua hatima yako. What you give. Kile unatoa. It represents also your character. Inawakilisha hata na tabia yako. Giving to God. Kumtolea Mungu. It's not something that is religious. Sio kitu ambacho ni cha kidini. It is more spiritual. Ni kirohoni zaidi. Than how you can think. Kuliko vile unaweza kufikiria. Because according to the Bible. Kwa sababu kulingana na Biblia. The Bible says in the book of Jeremiah 1:12. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 1:12. That the Lord is behind his word. Ya kwamba Mungu ako nyuma ya neno lake. To make it come through. Kuhakikisha kwamba imetimia. For those who will do it. Kwa wale ambao watatenda. So if you are here. Ukiwa hapa. And you are the doer of the word of
God. Na wewe ni mtendaji wa neno la Mungu. So God is expecting you. Mungu anakutarajia wewe. To walk on the word you heard or you hear. Kufanyia kazi ile neno umesikia. So that God himself. Ili ya kwamba Mungu mwenyewe. Will make that word work in your life. Atahakikisha ilo neno limefanya kazi maishani mwako. So God respects his principles. Mungu anaheshimu kanuni zake. Than anything else. Kuliko chochote kile. I want to tell you today. Nataka nikwambie leo. Sister or a brother. Ndugu ama dada. Even Sarah. Ata Sarah. The wife of Abraham. Mke wa Abrahamu. Though she was too old. Ingawaje alikuwa mzee. To give birth to a child. Kuweza kuzaa mtoto. But she still fulfilled 9 months. Lakini bado alitimiza miezi tisa. Because there are some principles. Kwa sababu kuna kanuni. And there are some natural laws. Na kuna sheria za kiasili. But the Lord cannot change them. Ambayo Mungu hawezi kuzibadilisha. If God says. Kama Mungu atasema. Pregnancy of a woman. Mimba ya mwanamke. Should take 9 months. Inafaa kuchukua miezi tisa. You cannot force through prayer. Hauwezi kulazimisha kupitia maombi. You cannot use any other aspect of miracle. Hauwezi kutumia njia nyingine ya kimiujiza. To make it happen in your own days. Ili iweze kutendeka kwa siku zako mwenyewe. You have to fulfill the days. Lazima itimize siku. When it comes to giving. Ikifika matoleo. The Bible says. Biblia inasema. Blessed are the giver. Wamebarikiwa wanaotoa. Than the receiver. Kuliko yule anayepokea. So God respects his word. Mungu anaheshimu neno lake. When he talks about giving. Akiongea kuhusu kutoa. He talks about himself. Anaongea kuhusu yeye mwenyewe. He is the first best giver. Yeye ndiye wa kwanza bora wa kutoa. He gave his son. Alitoa mwanawe. He gave a son without blemish. Alitoa mwana asiyekuwa na kilema. He gave a son. Alitoa mwana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The righteous one. Yule ambaye ni mwenye haki. The perfect one. Yule ambaye ni kamilifu. He was perfect. Alikuwa mkamilifu. And he was accepted. Na alikubalika. So today I'm telling you. Leo ninakwambia. I want to tell you. Nataka nikwambie. If you are careless. Kama wewe ni mtu hivi hivi. When it comes to giving to God. Ikifika kumtolea Mungu. Your givings. Kutoa kwako. Determines how much you will receive. Inaamua kile utapokea. It is not logical. Sio ya kimawazo. That you give something small. Ya kwamba umetoa kitu kidogo. And expect something big. Na utarajie kitu kikubwa. I have gone to some banks. Nimeenda kwenye benki. To ask for loans. Kuomba mkopo. And they tell me, and they normally tell me. Na huwa wananiuliza. We multiply times 3 what you have. Tunazidisha mara 3 na kile umeegeza. So if you have 200 shillings. Kama uko na 200. We are going to give you 600 shillings. Tutakupatia 600. Then I was asking them. Nilikuwa nawauliza. But I've been so strong and rich. Lakini nimekuwa na nguvu na nimekuwa tajiri. And I have faith. Na nina imani. There is money that is coming from the air. Kuna pesa ambayo inatoka angani. But the bank has told me. Lakini wale watu wa benki wakaniambia. We don't care about those what you are talking about. Hatujali kuhusu kile unaongea kuhusu. We are checking your records. Tunaangalia nakala zako. If your records is saying 200. Kama nakala yako inasema 200. We are going only to give you 3 times. Tunakupatia mara 3. Anything you give. Chochote ambacho unatoa. Indicates your character. Inaonesha tabia yako. Anything you give. Chochote unatoa. Shows what kind of a person you are. Inaonesha wewe ni mtu wa aina gani. And when it comes to that area. Na ikifika sehemu hiyo. God gave regulation. Mungu akapeana masharti. To the children of Israel. Kwa wana wa Israeli. That you should not give anything you think. Ya kwamba usitoe chochote tu unafikiria. You must make sure. Lazima uhakikishe. What you are giving. Ya kwamba kile unatoa. You must check it properly. Lazima uikague vizuri. It does not differ. Kama haina ulema. If it has no blemishes. Kama haina kasoro. Something you give to God. Kitu ambacho unampea Mungu. You must prepare it properly. Lazima uiandae vizuri. You don't just pick anything. Au chukui chochote. Because you are going to give. Kwa sababu unasema naenda kutoa. The thing that you are going to present to God. Ile kitu naenda kuwakilisha kwa Mungu. And God will not question it. Na Mungu atauliza maswali. God is perfect. Mungu ni mkamilifu. And whatever is presented to him. Na kila ambaye anapewa. It must be perfect. Lazima iwe ni kamilifu. Anything you give perfect. Chochote unapeana nao ni kamilifu. To make your ways perfect. If you give something with defect, it will come back to you. To make your ways with defect. You see, a God gave regulations. Unaona Mungu ametoa masharti. He gave regulation to Aaron. Alitoa masharti kwa Haruni. And the children of Israel. Na wana wa Israeli. That they should not pick anything. Ya kwamba wasichukue tu chochote. And bring to me. Na waniletee. No, I don't receive anything. Sipokee kila kitu. God cannot receive anything. Mungu hawezi kupokea tu kila kitu. What leaves your hands. Kile kinatoka kwa mkono wako. Shows the size of your heart. Inaonyesha ukuu wa moyo wako. Your offering is your sheep.
Sadaka yako ni umbo wako. The size of your offering determines the size of your victory. Ile ukuwa sadaka yako inaonyesha ushindi wako. You give materials here. Unapeana mali hapa. But as you give it, lakini unapotoa, it is converted into spirit. Inabadilishwa kuwa kiroho. Though a pastor might eat what you give, ingawaje mchungaji anaweza kula kile umetoa, but it is already gone. Lakini tayari kimeondoka. And it is transformed. Na inabadilishwa into spiritual form. Iwe katika hali ya kiroho. When it is in the spirit, ikiwa katika hali ya kiroho, they start representing you. Inaanza kukuwakilisha wewe. In the presence of whomever you give to. Uwepo wa yule ambao ulikuwa unamtolea. If you give to God, ukimtolea Mungu, it is materials falling here. Ni mali inaanguka hapa. But in the spiritual realm, lakini katika ulimwengu wa kiroho, they become transformed. Inabadilishwa. And they become spirits. Na inakuwa tu roho. That's what I'm telling you today, brethren. Niposa nawaambia leo wapendwa. Money are spirits. Pesa ni roho. I want to give you today a very important principle nataka about money. Nikupatie kitu muhimu kuhusu pesa. When you give money, ukitoa pesa, praise the Lord, Bwana asifiwe, and especially in a correct altar, sana sana katika madhabahu iliyo nzuri, the money is transformed. Ile pesa inabadilishwa, is converted, inabadilishwa into the spirit, kwenda katika kirohoni. The one, the church will take the money. Kanisa itachukua pesa. They will use for their own things. Watatumia kwa mambo yao. But your money, lakini pesa zako, in the spiritual forms, katika ulimwengu wa kiroho, will go to the spiritual world. Itaenda kwenye ulimwengu wa kiroho. And if you are giving in the name of God, na kama ulikuwa unatoa kwa jina la Mungu, God is spirit. Mungu ni roho. He will receive the money in spiritual forms. Atapokea ile pesa katika kiroho. And he will see you inside that money. Na atakuona ndani ya ile pesa. And God will command it back. Na Mungu ataiamrisha irudi. And some days to come, na siku ambazo zinakuja, it will come to materialize again in your pocket. Takuja upate tena kwa mkono. And maybe with some bonuses. Na pengine na riba tu. Get things, kupata chochote, that you have never labored for, ambayo haujawahi kuifanyia kazi. Those people who earn a lot of money, hao watu walio na pesa nyingi, just get time to talk to them. Pata wakati kuongea na wao. They have something to tell you. Wako na jambo la kukwambia. And those who are lucky, na wale wako na bahati, to just get money from the air, kupata tu pesa angani, just go to them, enda kwao, and see how they spend that money, na uone vile wanatumia hiyo pesa. Many people, watu wengi, have transferred wamehamisha wealth materials, mali, utajiri, to their children, kwa watoto wao. And within a very short time, na kwa muda mfupi, their children destroy all the properties, watoto wakaribu mali zote, by misquandering, kwa kukula ama kuharibu, selling, destroying, wakiuza na kuharibu. Within few years, kwa miaka chache, you will find the land of a prominent person, utapata shamba ya mtu ambaye alikuwa mashuhuri, in the hands of strangers, kwa mikono ya wageni. The children sold everything, watoto waliuza kila kitu. Because listen to this, kwa sababu sikia hii, you can transfer material blessings, unaweza hamisha mali, materials, mali, but you can never transfer blessing, lakini hauwezi kuhamisha baraka, to your children, kwa watoto wako. That's why, ndiposa, you can give, unaweza ukapeana, to a blessed child, kwa mtoto asiyebarikiwa, a lot of money, pesa nyingi, and because he has no capacity, na kwa sababu hana uwezo, of that blessing, ya hiyo baraka, to hold those materials, kushikilia hiyo mali, those things will leave that child, hiyo mali itatoka kwa huyo mtoto, and run to somewhere else, na kwenda mahali kwingine. Amen. Amen. Am I talking to anyone here? Je, namuongelesha yeyote? Praise the Lord. Bwana asifiwe. I wish I was talking to somebody mature so that one day you will learn what I'm talking to. Mtu ambaye amekomaa. So that one day you will learn these things properly. Ili siku moja utajua mambo haya vizuri. You will see it even in your house. Utaona hata ndani ya nyumba yako. Amen. Amina. You can reduce your God to look like 20 shillings. Unaweza punguza Mungu wako kufanana na shilingi 20. Depending on how you give. Kulingana na vile unatoa. How you esteem him. Vile unamheshimu. How you respect him. Ule vile unavyomheshimu. How you honor him. Ile vile unamheshimu. He just gave instructions. Anipeana tu maagizo. But he did not force people. Lakini hakulazimisha watu. And I know you can say this is an Old Testament. Na unaweza sema hii ni agano ya kale. But God himself is a giver. Lakini Mungu mwenyewe ni mtoaji. Can somebody say amen? Mtu aseme amina.
You see, when we say let us give here, let me tell you about giving. Wacha nikwambie kuhusu kutoa. It is so sensitive. Ni kitu ambacho ni nyeti sana. That when you give something, ya kwamba ukitoa kitu. Am I talking to anyone? Je, namuongelesha yeyote? Ukitoa kama ng'ombe. Niteruga uteta. Na kesho hiyo ng'ombe akufe. Aka arongome tanyato. Unajua Mungu ataitisha ng'ombe nyingine ambaye ni mnono kuliko ule wa kwanza. Kama chetoba tetage nene ratko si. Ama ukitoa ng'ombe useme ni ya Mungu. Yange teru tetagile nene wakati. Na kesho inakuwa mgonjwa na nakonda. Aka arongomnya nako sagi. Unastahili kutoa ng'ombe nyingine mnono waandamane na yule. Kwenye alu iteru tetage nene rata siko bitko bang nini. Na mimi nawafundisha leo. Aka neto grind. Nikiwafundisha wapendwa. Aneto tupchose. Hizi michengo mnazoona hizi. Kwari tukikitete ni leo. Hizi magari mnaona hapa nje. Gari sekto gerambio. Hizi vitu mnaona kwa hii town. Tukukutukul jogere town ni. Ni mchengo. Tukukutegege. Ni mali ya asili. Somebody sema mali asili. Mali ya asili. Hizi mali ya asili sio baraka. Sababu gani? Unaweza fanya vitu kubwa kubwa baada tu ya kukamilisha kwa sababu hakuna hizo vitu mali imeshikilia kwa Mungu. Hizo vitu zinaweza kukuacha ama uache. Unaweza jenga baada ya kumaliza. Unakufa. Baraka ni kitu tofauti na mali. So sasa anza kujua leo kwamba unapotembea na pesa nyingi kwa mfuko zako, wewe sio mbarikiwa, ni tajiri ya pesa ya saa hii. Sijui naongea na mtu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua nilienda America. Nikawa huko America. Nikapata watu huko America. Kila nyumba nilienda ya mzungu. Si kwa Afrika, kwa wazungu. Nilikuta kila nyumba wamejenga feeding traps ya ndege. Ile kitu ya chakula ya ndege, ndege ya mstuni. Ndege wa mstuni wanakuja nje, wanakula na wanakunywa maji, hawapigwi na mtu, wanaenda pole pole hata unapita karibu na yeye astuki. Hebu kuja hapa Afrika. Hata mwenye alifugwa halali. Domestic. Praise the Lord. Mwenye amefugwa kabisa kuku mwenyewe. Anajua maisha yake iko danger. Kuku anaweza kuambia I'm carrying my life every day in my hands. Nabeba maisha yangu mkononi kila siku. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So nilipata watu wamebarikiwa kiwango ya kwamba wanaenda supermarket kununua vyakula kuja kuwekea ndege ya mstuni. Na wasiki uchungu. Na ukikuta mtu wa kanisa atauliza mzungu, yani unanunulia ndege taritiki babara ndege wa ndani chitirendos chakula kichwa chako sio mzuri, sio wewe anaongea, ni poverty. Ama jirani yako poverty, umaskini. Unajua poverty iko na lugha. Ukisikia mtu anasema eh hey, malongi imeongezwa bei, sio yeye poverty anaongea. Hiyo gari ni hali ya juu sana. Gari si ya juu, poverty ni juu zaidi. Paka ikiona gari, yani poverty inaongea. Ambia jirani yako poverty inaongea. Ambia alikuambia nini leo? Wacha tusome andiko lingine nikimalizia. The book of Malachi chapter 1 start from verse number 8. Let these people honor me. Hao watu waweze kuniheshimu. So that they will see what I will do to them. Ili waweze kuona kile nitawatendea. And their generations. Na vizazi vyao. God doesn't regard you as a rich man. Mungu hakuoni kama mtu tajiri. When you have a lot of things. Wakati uko na mali nyingi. God regard you as a rich man. Mungu anakuona kama tajiri. When you are able. Wakati to mobilize something small you have. Uko tayari kuzidisha kile ukonacho. And give it to him boldly. Na upatie. Kuna mama alitoa hela ngapi? Denari mbili. Na Yesu akasema hii mama ndio ametoa mingi kwa yote. Ni kwa nini? Kwa sababu mama alitoa utajiri yake. Alitoa yote aliyokuwa nayo. Na sababu Yesu aliona matajiri wote wakienda kando karibu na ukuta, wakaanza kuhesabu, wakaona za maelfu, wakaweka kando, wakatoa ya mamia na mamsini, na akakuja akaweka na mkono miwili hivi. Na wamebakisha mingi mahali hapa. Kwa sababu wao wana value.
Let me tell you. Wacha niwaambie. If your life is attached to materials. Kama maisha yako imeunganishwa na mali. Then there are so many things you will miss in this life. Kuna mambo mengi utakosa katika maisha hii. If your life is attached to God. Kama maisha yako imeunganishwa na Mungu. Then you will never value anything else than God himself. Hautadhamini chochote. God always will be priority to you. And God also will make sure that everything about you is priority. Natahakikisha kila kitu kukuhusu ni ya kwanza. Inachotoka kwa mikono yako inaonyesha halisi ya wewe. Usione mtu maskini kwa sababu ana nyumba na ana nguo mzuri. Ona kwa ile vitendo anavyotenda, anavyosaidia. Chochote kiendacho kwa Mungu inageuka kuwa roho, na ikiwa kwa roho inanena kwa niaba yako, na ile kitu itanena kwa niaba yako ndio utakaye jibiwa. Na majibu saidi haitokani na maombi mrefu, inatokana na kitu inatolewa. Wacha niwaambie leo, kwa sababu wanaotoa either wameokoka wanjaokoka, mtu akitoa kitu Mungu anafuata neno lake, aoni roho yako kwamba umeokoka ama hujaokoka. Na ndio maana utakuta watu wenye wanjaokoka ambao tunawadharau kwamba ni wa Catholic, kwamba ni wa Islam, kwamba ni wa dini fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wako tajiri kwa sababu Mungu angalii status ya spiritual, anaangalia huyu mtu ile kitu alifanya, na kwa sababu ye mwenyewe aliapa kwamba atatimiza neno yake. Akiona kitu Mungu ametenda, anafuata neno na kumlipia ule mtu, sababu amesema mwenyewe anayetoa anabarikiwa. Amen. Unajua wengine wanasemaga, kwani huyu anapewa si yako nayo? Biblia inasema na mwenye ana anyang'anywa hata ile kidogo ana na apewe mwenye yako nayo. Hiyo ni maandiko matakatifu. Yaani kwa mambo ya kiroho ya kimungu, inastahili maji ichotwe kwa mtoni ipelekwe baharini. When you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? And when you offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it then to your governor. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me ask you. Wacha nikuulize. If we present that governor here. Kama tutamleta huyo governor hapa. And promise that every one of you Sunday come with something. We want to bless our governor. Na tuseme kila moja kuja na kitu Jumapili tunakuja kumbariki. Unajua utaenda kutoa ile kitu umeficha kabisa ile ya maisha yako, na unamletea na mikono miwili, na unataka watu watoke ndio utoe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because listen to me. Nisikize. It is easy. Ni rahisi. For us. Kwetu. Let me ask you today. Wacha nikuulize leo. Always when you give offerings. Wakati wowote unatoa sadaka. Are you giving to God or you are giving to man? Je, unamtolea Mungu ama mwanadamu? Have you ever seen that God? Je, umeona huyo Mungu? You believe God exists. Unaamini Mungu yupo. You believe God is spirit. Unaamini Mungu ni roho. You believe God created the heavens and the earth. Unaamini Mungu aliumba mbingu na nchi. You believe God owns everything. Unaamini Mungu anamiliki kila kitu. You believe God is the owner of life. Yeye ndiye anamiliki. That's how you believe God. Hivyo ndivyo unavyomwamini Mungu. But when you take something now. Lakini ukichukua kitu sasa. To present to somebody. Kupelekea mtu. Who is more than the president? Ambaye ni zaidi ya rais. Who is more than anyone? Ambaye ni zaidi ya kila mtu. How do you present to him? Unaleta. What are you supposed to give it to him? Nini unafaa kumletea? Listen. Sikiza. This message is for your own good. Ujumbe huu ni kwa ajili ya wema wako mwenyewe. You are not going to build me. Hauendi kunijenga mimi. But you are going to build your destiny. Lakini unaenda kujenga hatima yako. You are going to build your generation. Unaenda kujenga kisasi chako. Wacha niwaambie wapendwa. Tunataka kuanza kwa udogo. Tuwafundishe watoto wetu wakiwa wadogo kwamba Mungu ni mwenye kila kitu. Mungu ndio mwenye kuchunga roho zetu. Mungu ndio mwenye kuchunga figo zetu. Mungu ndio mwenye kuchunga vipande vyote vya mwili. Mali unasikia inakuuma, mali unasikia watu wanaenda kutolewa iwe kwingine. Mungu wako na hizo vitu. Hako na uwezo wa kutengeneza mali hizo. Na tukiheshimu Mungu wakiwa watoto, watakapokuwa wakubwa, Mungu akiona rekodi yao kwa ulimwengu wa roho, anaona hii familia walinilisha wakiwa watoto mpaka wa leo hawastahili kwenda India. Hawastahili kwenda Pakistan ama wapi kutibiwa. Walianza kujenga their spiritual kingdom. Ufalme wao wa kiroho. Your spiritual kingdom. Ufalme wa the kiroho. The strength of your spiritual kingdom. Nguvu ya ufalme wako. Determine what you will possess in the physical world. Nini if you are weak in the spirit,
ukiwa mdhaifu in your spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho, nothing there, kama wewe ni you will never hold anything in this world. Utamiliki chochote even if you have something today, hata kama those things might disappear and leave your hands, mambo yanaweza kuacha mikono yao, because life, kwa sababu uzima, is controlled, inadhibitiwa in the spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ndugu zangu, wakati kuna vitu tunatoa, usiende kushika radio ilivunjika, hatiyo ni ya Mungu. Television imepasuka, hiyo ni ya Mungu. Simu ime crack, hiyo ni ya Mungu. Sijui nini nguo imepasuka, unaleta hapa madhabahu. Na sio makosa, unaweza patia simu yako imepasuka kwa rafiki yako, lakini umwambie sipei wewe kwa sababu inampea Mungu, ninakupea wewe mtu. Unamwambia vizuri, hii ni ya mtu. Kitu ya Mungu singetoa kitu kama hii. Sasa hapo imesema nini? Over it then to your governor. Will he be pleased with you? Will he accept you favorably? Says the Lord of hosts. Mungu anauliza, governor yako sasa wachana mimi. Atakufurahia. Atakukubali. Atapokea kwa furaha. Yani hizi vitu napima na mwanadamu. Praise the Lord. The Bible says, Biblia inasema, where your treasure is, mahali rasilimali zako ziko, hapo moyo wako uko. If you treasure God, ukimdhamini Mungu, if you honor God, ukimheshimu Mungu, you will give your things to God, utapeana mali zako, and your heart will remain in God, na moyo wako and God will be your own, na Mungu atakuwa wako. Na kitu ambao unataka iongee kwa Mungu, usiongee juu yake. Ukiongea juu yake haitaongea. Hiyo kitu napeana, haitaki kuongelea, haitaki spokesman. Leave it. Uiache. Don't show your left hand. Usionyeshe mkono wako. Don't show your right hand. Usionyeshe mkono wako. Leave it to God. Uiachie Mungu. It will speak for itself. Itanena in the presence of God. Uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie leo wapendwa, tusidanganyike, wacha nisiwadanganye kabisa, nisiwaambie kwamba kuna mtu utaenda ambaye amepakwa mafuta mahali fulani nji fulani akuwekelee mkono utajirike. Utajiri haiko kwa mkono. Utajiri inabadilishwa hapa kwa madhabahu. What you gave is used to multiply back what you give. Umetoa ndio inazidishwa kwa kile utakachopewa. Mimi najua kuna mafundisho aina mbalimbali kwamba wengine wanasema usitoe, usifanye, lakini wacha niwaambie ukweli. Mimi ni pastor na siwadanganye. Na mimi siwadanganye nipate kutoka kwenye mimi ni mtoaji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hakuna ng'ombe naweza fuga. Ati nikuwe na ng'ombe kila mahali niko na ng'ombe. Sina. Sababu nikipata ng'ombe hivi, kuna kijana ataoa kesho, mimi nalipia mahari. Mimi nasaidia huyo. Mimi nasaidia huyo. Nyinyi wengine mnaweza shuhudia mimi nasaidia, na nisemi leo kujisifu, nasema kuatia moyo sababu haistahili nitaje mali zangu. Lakini nataja hivi leo tu kwa sababu tu ya ushuhuda, ili mjue kwamba mali sio utajiri. Utajiri kuna mwenyewe, na mkiwa mnasikizana mwenyewe, uhusiano na mwenye utajiri ndio itamata ile kitu utapata kwa hii dunia. That is why nilisema pesa ni roho, na inadetaminiwa kiroho. They are determined in the spiritual world. Inaamuliwa katika ulimwengu wa kiroho. And they will be liquidated into the pockets of the people depending on how the one who owns the spirit. Na itarudishwa kwa mifuko ya watu kulingana na yule aliye kirohoni anaamua. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna makosa nyingi tunafanya wakati tunatoa sadaka. Tunafanya makosa mingi. Unaweza ahidi kitu kwamba nitatoa, natoa kitu fulani, na unasahau, lakini tayari imeandikishwa kwa ulimwengu wote ya kiroho. Inaandikwa na Mungu, inaandikwa na shetani, inaandikwa na wachawi kwamba umeahidi kitu fulani, kwa sababu ni vitu ya kiroho. Na wewe unasahau, lakini wacha niwaambie, kuna mali haiwezi saulika. Na sitasoma andiko, utasoma kipeke yako kitabu cha Mhubiri 5:4-5. Inasema usikue mwepesi wa kuweka nadhiri. Ukiweka nadhiri hakikisha umelipa, kwa sababu mbona uwe mjinga na mdomo yako ikuweke kwa majaribu na malaika akuue? Hairuhusiwi kuweka nadhiri. So wakati unasikia watu wanasema nitatoa gorogoro 20 ya mahindi, na una usitoe. Na hata ukijua uko na gorogoro 5 usiseme uongo. Nyamaza tu namna hii mpaka pastor aone wewe ni muongo na wewe ni mchoyo. Usijali. Hata bishop hapa nikikukasirikia kwa sababu hujaweka pledge, usijali, kwa sababu wewe maisha ni yako.
Mwenye atafuatwa na Mungu ni nani? Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi na nadhiri yoyote kwa maisha yako. Usiende kila mahali. Nilikuwa naonaga watu wanaitaka MP wanaenda kila mahali, nitajaza viti kwa hii kanisa. Nitajaza, nitajenga ya mawe. Nitajenga ne. Watu wale wanasiasa wanafanyaga hizo mambo. Najua nyinyi watoto wa Mungu amuombi kitu yote na amfanyi chochote. So we are not saying that this is a very sensitive thing. Ini kitu ambayo ni nyeti. Praise the Lord. If you have something, kama uko na kitu, kama kuna kitu uliwahi kutoa ya Mungu kwa nyumba yako, enda umake sure imeenda leo. Unasikia? Hata kama hukutolea kanisa, labda ulitoa kwa kanisa nyingine, usileta hapa, unasikia? Sababu watu wengine wanaweza fikiria kwamba ati sisi tunataka kubadilisha. Kama uliwahi kuahidi kanisa fulani ng'ombe, enda upeane. Hiyo ng'ombe ulionyesha ni ya Mungu, isikae na ng'ombe yako. Ng'ombe ya Mungu anaweza kuwa mbaya. Ng'ombe ya Mungu anaweza kula wengine. Ng'ombe ya Mungu anaweza leta ugonjwa kwa nyumba. Vitu ya Mungu itolewe nyumbani. Usiishi na vitu ya Mungu. Kaa peke yako na yako. Bwana asifiwe. Asi usikuwa umeonyesha ini ya Mungu, ini ya Mungu, ini ya Mungu na unawacha, wanakonda, wanakufa. Wakikufa ndani ya nyumba yako, wewe umekwisha. Umekwisha. Praise the Lord. Sababu kitu ya Mungu alikufa, alikufia huko, ataenda hapo. Atakuja akikaa akiangalia mali ng'ombe yake alikufia na kumaliza. Anauliza mbona yako inaishi? Mbona yako inapewa dawa ya minyo vizuri? Mbona yako inapigwa spray? Mbona yangu ilikwenda na unanyamaza? I will kill this one. Mungu anang'oa vitu yako moja moja, moja moja. Unaweka nadhiri ya pesa kwa kanisa, hizo nadhiri zinakula pesa zako zingine. Ukiweka nadhiri jambo lolote. Hii ni mafundisho ambaye Mungu, na si kwa nimepanga ni ubiri li jambo, lakini Mungu aliniongelesha leo asubuhi nilipokuwa naendelea na maombi hapa, kwamba ambia watu ninawapenda. Na kama uko hapa leo, kama uko miongoni ya watu, ujue umekuja wakati Mungu anajua wewe ni mmoja wale watu Mungu anawapenda kabisa. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. The reason why I say that, sababu ya kusema hivyo, is because God spoke that, tell these people I love them. So you are among that group of those God who loves. Wewe ni kati ya hao watu ambao Mungu anawapenda. Amen. Amen. Biblia ukisoma vizuri inasema, and there I will set a place where I will put my name. And in that place you will present your offerings and your tithes. There is a place, a set up place. Kuna mahali iliyotengwa. Where you must present your tithes. Ambapo lazima ulete fungu la 10. Don't use your tithes. Usitumie fungu lako la 10. To manipulate the pastor. Kuweza kudanganya mchungaji. It is the right of that pastor. Ni haki ya mchungaji. To get those tithes. Kupata hiyo fungu. But to get it in a rightful way. Lakini kupata kwa njia iliyo sawa. Don't just think because you are offering tithes. Usifikirie kwa sababu unatoa fungu. You have an advantage over your pastor. Uko na faida juu ya wewe. Paying your tithes. Kulipa fungu is for your good and your generation. Ni kwa wema wako na vizazi vyako. It's not for the pastor's sake. Sio kwa ajili ya mchungaji. Amen. Amina. So please, tafadhali, when you give something, ukitoa kitu, present it in an altar like this. Wakilisha kwenye madhabahu kama hii.